Nimkaribishe sasa mgombea wa ubunge wa jimbo la Mchinga aongee na wana Narumbegu, lakini pia wana Kiwawa. Karibu sana mama yetu, karibu kwenye viwanja hivi. Mama Salma ya mibele Chigita on the beat. kwanza akifahamu Haya, CCM oye! Kidum Chama cha Mapinduzi! Naomba sasa nichukue fursa hii kumleta kwenu mgombea wa ubunge wa jimbo la Mchinga, mama yetu Salma Rashidi. Bado mama yetu Salma Rashidi. CCM oye! Wangapi wanasema watampa kula? Wangapi wanasema watampa kula? CCM oye! CCM oye! Mama yetu, nadhani watu wana hamu sana ya kukusikiliza. Nikukaribishe sana kwenye viwanja hivi vya Narumbegu, uongee na uombe kula kwa wagombea wetu wote. Karibu sana. Asanteni sana. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hai, lakini kikubwa kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2025. Tuko hapa kwa sababu kubwa moja. Kama katiba ya nchi yetu inavyosema, baada ya miaka 5 tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa madiwani. Na kama katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, utakapofika uchaguzi, ibara ya 5 fasili ya kwanza, Chama cha Mapinduzi kazi yake kubwa ni kushinda dola, yani kuongoza nchi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuomba kura kwa viongozi wakubwa watatu, na viongozi hao si wengine bali ni rais, wabunge na madiwani. Rais wa Chama cha Mapinduzi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wa taifa letu la Tanzania. Na ndio maana, kwa sababu chama hakina dini isipokuwa raia wake wana dini. Kwa muktadha huo, na ndio maana tunamshirikisha Mwenyezi Mungu atujalie atuongoze ili tuweze kushinda uchaguzi huu katika ngazi zote. Na itakapofika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, wote tutoke kwenye nyumba zetu, tuelekee kwenye vituo vyetu vya kupigia kura
ili tukamchague rais wa CCM ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, tukawachague wabunge wa CCM na jimbo la Mchinga tukamchague Salma Rashid Kikwete ambaye ndiye mbunge wa jimbo la Mchinga. Hatimaye tukawachague madiwani wa CCM wa nchi nzima, lakini kwa jimbo la Mchinga ambalo lina kata 11 tuwachague madiwani wote wa CCM kutoka jimbo la Mchinga, na kata ya Kiwawa tukamchague Sleman Magaya kwa kura ya ndio. Ewe Mola wetu, tunaomba utukubalie haya. Baada ya shukrani kwa Mungu, naomba niwashukuru ninyi wana Kiwawa, lakini hasa wana Narumbegu ambao wana Narumbegu wanapatikana katika kijiji cha Mputwa. Nawashukuru kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwa mapenzi makubwa ambayo mmeonyesha kwa chama chetu cha Mapinduzi, na kwa mimi binafsi nasema asanteni sana. Sambamba na hilo, tumefika Narumbegu. Bahati, Mwenyezi Mungu anapanga mipango yake na binadamu anapanga mipango yake. Na sisi wanadamu siku za kuishi ulimwenguni ni ndogo. Nabii Muhammad ameishi miaka 63. Lakini kuna wanaoongeza zaidi ya hapo na wanaopunguza zaidi ya hapo. Lakini tunaamini kwa mujibu wa imani zetu, kula nafsi zalikatul maut, mbele yake nyuma yetu. Sasa bahati mbaya, sisi kama wanadamu tunasema bahati mbaya, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna bahati mbaya. Ndio maana tunasema kula nafsi zalikatul maut, mbele yake nyuma yetu. Kwa Wakristo wanasema Mwenyezi Mungu ametoa, naye ametoa, jina lake lihimidiwe. Sasa kwa muktadha huo, hapa kijijini kwetu au hapa kitongojini kwetu tumepata msiba wa binti Isa, ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tunasema poleni sana kwa msiba mkubwa uliotokea ndani ya kitongoji chetu. Tunaomba tufanye dua al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni, ya'lamu ma baina aydihim wa ma alfahum wa la yahituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyu samawati wal ardh wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma idin fi man adaita wa afin fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi man barakta wa qini sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu wa la ma qadaita fa innahu la yadhillu man walaita. Nastaghfiruka na atubu ilaika, nastaghfiruka na atubu ilaika, nastaghfiruka na atubu ilaika. Rabbana atina fid dunya hasanan wa fil akhirati hasanan wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal zain wa adhabal fitna wa adhabal qiyamah. Binti Isa, Allahumma ufirraha warhamha askanaha fil janna. Binti Isa, Allahumma ufirraha warhamha askanaha fil janna. Binti Isa, Allahumma ufirraha warhamha waskanaha fil janna. Rabbana taqabbal du'a, Rabbana taqabbal du'a, Rabbana taqabbal du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa baada ya hapo, kama ambavyo ni utaratibu wetu, tutamaliza hili jambo letu. Tukisha maliza jambo letu, tutajitahidi tufanye haraka ili na sisi tukatabaruku kwa ajili ya mazishi ya mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Sasa baada ya kuyasema hayo ambayo tumeyasema, tumekuja hapa kwa dhamira moja kama nilivyotangulia pale mwanzo, ya kuombea kura wagombea wetu ambao ni watatu. Sasa kwa nini tunaomba kura kwa wagombea wetu hawa watatu? Tunaomba kura kwa rais, tunaomba kura kwa mheshimiwa diwani, na tunaomba kura au ninaomba kura kwenu ninyi, kwangu mimi Salma Rashid Kikwete, ili niendelee au tuendelee niendelee kugombea kwenye jimbo letu la Mchinga. Sababu za msingi ninazo, nia ninayo, sababu ninayo, uwezo ninao. Lengo langu kama nilivyosema mara ya kwanza nilipokuja kwenye jimbo la Mchinga, lengo langu ilikuwa ninyi na mimi, sio mimi peke yangu. Mimi peke yangu siwezi, isipokuwa nyinyi na mimi tukisaidiana wote kwa pamoja, kwa kuchagua mafiga matatu, tunaweza tukasonga mbele zaidi. Hilo ndo lengo langu kabisa. Lakini kabla ya lengo hilo, kwanza niwashukuru wale wote ambao wamekuja kuombea wana CCM au kukiombea chama chetu cha Mapinduzi kura za ndio. Ikifika ile tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, tuchague CCM. Kwa nini tunachagua CCM na si kitu kingine? Tuna kila sababu ya kuchagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee katika taifa letu la Tanzania ambacho kimefanya mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali, hasa nyanja za kijamii. Leo hii tunapozungumzia masuala ya umeme, karibu nchi nzima, vijiji vyote zaidi ya 12,000 leo hii vina umeme. Na ninyi kama wana Narumbegu munashuhudia mashimo yameshachimbwa kwa ajili ya kuleta umeme. Na katika kata yetu ya Kiwawa, kona zote nguzo zimeenea na umeme unawaka. Vijiji vyetu viwili, kijiji cha Kiwawa na kijiji cha Mputwa, vyote tayari vina umeme. Hii si kazi ya mtu mwingine, bali ni kazi ya chama chetu cha Mapinduzi, kikiongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu, mwanamke mahiri, mwanamke mwenye uthubutu na maono mapana, si ndani ya Tanzania bali Afrika na duniani kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Ukizungumzia suala zima la maji, jimbo la Mchinga lilikuwa halina maji, lakini leo jimbo la Mchinga limeanza kupata maji tangia mwaka 61. Kwa mfano, ukienda kule Mchinga, zamani walikuwa wanaita Mchinga ya Pwani na Mchinga ya Bara. Leo tunapozungumza, tunazungumza Mchinga moja, hatuzungumzi Mchinga Pwani na Mchinga Bara. Wote tumewaunganisha, wamekuwa kitu kimoja. Wanalosema wanamchinga, akisema mtu ana Rumbegu, ndilo hilo litakalo zungumzwa na mtu wa Mnyangara. Kwa hiyo tumekuwa Mchinga hii moja. Hongereni sana wana Mchinga. CCM oye! Kwa muktadha huo, ile iliyokuwa inaitwa Mchinga wa Pwani, tangia uhuru walikuwa hawajui kufungua koki, lakini leo wanafungua koki. Maji Zanzibar kule wanasema maji ya mchirizi, lakini leo maji ya bomba yanatoka. Huku walikuwa wanajua, kule walikuwa hawajui. Tukapata 12 bilioni 4 kwa ajili ya kuleta maji ndani ya jimbo letu la Mchinga. Leo tuna maji.
Ukiachana na masuala ya maji, ukizungumzia masuala ya shule zimeota kama uyoga katika jimbo letu la Mchinga, na ninyi wenyewe ni mashahidi. Uongo kweli? Na hiyo yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama CCM? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Sasa hayo ni mambo machache, mengi yapo na mengi yanakuja, na ndio maana tunasema chagua Samia Suluhu Hassan, chagua Salma Rashid Kikwete, chagua Diwani Magaya, ili maendeleo mengi yazidi kupatikana katika jimbo letu la Mchinga. Sasa kwa ufupi nataka niwaambie yafuatayo. Kata ya Kiwawa ni miongoni mwa kata 11 katika jimbo letu la Mchinga. Kama mnavyofahamu, jimbo la Mchinga lina kata 11, lina vijiji 47, lina vitongoji 236, halikadhalika lina vitongoji 236 na lina tarafa 4. CCM oye! Kwenye kata hii ya Kiwawa imeweza kupata zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya shughuli zake za maendeleo. Nikianzia na miundombinu ya barabara. Tunatambua hali ya ubovu wa miundombinu ya barabara katika kata ya Kiwawa, na hiyo naifahamu kabisa. Lakini Kiwawa ya leo sio Kiwawa ile ya 2020. Ulikuwa huwezi kufika kwa urahisi, lakini leo unafika kwa urahisi. Lakini mwanadamu anapanga yake na Allah anapanga yake. Kutokana na mvua, hiki kimbunga cha Idaya kimeharibu miundombinu mingi ya barabara. Lakini pamoja na kuharibika kwa miundombinu mingi ya barabara, bado serikali ina jitihada za dhati za kuhakikisha miundombinu hiyo inarejeshwa na kuwa kama kawaida. Tulifanikisha ukarabati wa baadhi ya maeneo korofi katika barabara ya Milola Kiwawa kwa gharama zaidi ya milioni 180. Barabara hii ilitengemaa kabisa, lakini kama navyowaeleza ndo hayo yaliyotokea. Hatimaye ubovu ukaja tena, lakini kuja kwa ubovu hakulingani na hali iliyokuwepo pale mwanzo. Kuhusiana na swala la elimu, tumefanya mapinduzi makubwa kama nilivyosema kuhusiana na swala la elimu, hasa katika jimbo letu la Mchinga. Tumejenga shule nyingi mpya. Sasa hivi hakuna kata hata moja ambayo haina shule inayoitwa shule ya kata. Lakini kikubwa katika jimbo letu la Mchinga, miongoni mwa shule 36 ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezijenga ni pamoja na jimbo la Mchinga tumejengewa shule maalumu ya sayansi ya wasichana, na wanafunzi wako pale kutoka katika jimbo letu na kutoka katika mkoa wetu wa Lindi, na wanafaidika na elimu hiyo ambayo ni elimu bora zaidi. CCM oye! Na bahati nzuri ufaulu wake kwa kweli ni mzuri, tunajivunia ile shule kuwepo katika jimbo letu la Mchinga. Tumefanikisha ujenzi wa shule ya sekondari ambayo hapo awali haikuwepo kabisa. Zaidi ya fedha milioni 78 tumefanikisha umaliziaji wa madarasa na matundu ya vyoo katika shule hiyo. Aidha, serikali imeendelea kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni katika shule sekondari zaidi ya milioni 256. Nani kama Salma? Nani kama mheshimiwa diwani? Manake kabla ya huyu diwani hapa mpya tulikuwa na diwani yule wa zamani ambaye anaitwa Mtambule. Mtambule nilifanya naye kazi bega kwa bega. Sasa alipoacha Mtambule ndo anakuja nani sasa? Magaya. CCM oye! Hongera sana Mtambule kwa kazi kubwa na nzuri ambayo tulishikiana wote kwa pamoja kuhakikisha maendeleo yetu yanapatikana. CCM oye! Kuhusiana na swala la afya, katika kipindi cha miaka 5 tumeendelea kuhakikisha tunaboresha baadhi ya mazingira katika huduma ya afya, hasa katika maeneo yafuatayo: upatikanaji wa vifaa tiba na watoa huduma za afya. Tumefanya ukarabati wa nyumba ya mganga katika zahanati ya Mputo kupitia fedha za mfuko wa jimbo. CCM oye! Kilimo na ufugaji,
Tumeboresha upatikanaji wa pembejeo za kilimo pamoja na ongezeko la bei ya mazao hasa korosho na ufuta. Bei ya korosho ilikuwa ni bei duni sana. Tumejitahidi, tumezungumza bungeni, tumepambana. Leo tunapozungumza hapa, korosho imepanda kutoka bei ile ambayo ilikuwa ni bei dhaifu, hatimaye tumefika mpaka shilingi 4,000 kwa kilo. Kwa kweli ni mafanikio makubwa, na hasa kwa wakulima wetu wa korosho. Serikali imeajiri wataalamu wa zao la korosho waliosambazwa katika kata zetu na jimbo letu la Mchinga kwa ujumla wake. Swala zima la maji, serikali ya awamu ya 6 imefanikisha uboreshaji wa huduma ya maji katika kata ya Kiwawa kwa kiwango kikubwa. Zaidi ya bilioni 1 zimetumika kufanikisha upatikanaji wa maji katika vijiji vya Mputwa na Kiwawa. Mputwa haikuwa na maji, Mputwa ilikuwa kame, watu walikuwa nalia. Kata ya Kiwawa ilikuwa ni kata ambayo ina ukame mkubwa. Ndio maana hata siku ile tulipokuja kuzindua, wakina mama waligaragara chini kufurahia. Hawakuamini macho yao kama Mputwa au Kiwawa maji yangeweza kupatikana. Lakini leo maeneo yote maji yanapatikana. Sasa tunahangaika katika vijiji vingine na vitongoji vingine. Yote hayo ni matarajio yetu, mkitupa ridhaa ya kuendelea tena kuongoza dola, tuyahangaikie haya ambayo yamebakia. Umeme na mawasiliano. Serikali imehakikisha vijiji na vitongoji vyote vya jimbo la Mchinga vinapata huduma ya umeme kama nilivyosema pale mwanzo. Vijiji vyote 47 tayari vimeshafikiwa na huduma hii, na vitongoji karibu vitongoji 236. Vilivyosalia ni vitongoji sio zaidi ya 32, na ndio maana hata hivi vitongoji vilivyosalia wakandarasi wako mbioni kuhakikisha kwamba umeme ndani ya vitongoji vyetu vya jimbo la Mchinga unafika. CCM oye! Mali asili. Tunatambua changamoto ya wanyamapori ambayo ni kilio kikubwa cha wakazi wa maeneo haya. Tumeendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto hii kwa kufanya yafuatayo. Lakini hata hili linavyowakera ninyi ndivyo na mimi linavyonisumbua. Siku zote nikiwa bungeni ninahakikisha kwamba nazungumzia juu ya changamoto ya wanyama hao wanaoitwa ndovu. Ndovu ni hatari. Ndovu wanarudisha nyuma maendeleo ya watu. Ndovu wanaharibu miundombinu. Ndovu wanakula mazao. Ndovu wanaua watu. Yote 9, lakini tendo la kuua watu halina fidia. Mwingine mazao yakiliwa inaweza ikapatikana fidia, lakini mwanadamu akisha uwawa hakuna fidia. Naomba uwaeleze hawa wakina mama na wakina baba na wananchi Wanarumbegu jinsi ambavyo tunazungumza katika bunge lile ambao ninyi mmenituma mimi nikawe mwakilishi. Na mafanikio haya yaanzie hapo katika kupunguza ujangili kwa 90%. Kweli nakubaliana nao. Ujangili umepungua kwa 90%. Kupungua kwa ujangili kwa 90% ndiyo kumeweza kuleta madhara. Tembo wameongezeka kwa kiasi kikubwa, na kuongezeka kwa tembo hawa kumeleta madhara makubwa katika nchi yetu. Na hili ninalizungumza kila mtu hapa ambaye kwenye eneo lake anapitiwa na tembo. Unakuta tembo hao kama hawajaua watu, tembo hao kama hawajakanyaga mazao, tembo hao kama hawajavunja nyumba, tembo hao kama hawajaribu miundombinu ya barabara, si tembo. Kwa hiyo tunachotaka hawa tembo watengenezewe mazingira ya kimkakati. Tunajua tembo wana manufaa. Tembo anasaidia watalii wanapoingia kutafuta tembo alipo, pesa za kigeni zinaingia. Lakini pamoja na kuingia pesa za kigeni, madhara tunayopata kama wananchi ni makubwa.
akikanyaga mazao, watu watapewa fidia aidha ya chakula na vitu vingine. Chakula kitatolewa, lakini mtu huyo anapouawa, compensation yake ni kitu gani? Uhai, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo hili ni lazima tuliangalie kwa umakini. Hayo ndio mambo tunayoyazungumza tukiwa bungeni. Inawezekana wengine hawana fursa ya kuangalia hizo TV. Sasa hiyo ndio hali halisi. Tunazungumza kweli. Na kutokana na kuzungumza huko tunakozungumza, na ndio maana kwa kutusaidia wakatuletea kituo. Na hiki kituo tulicholetewa sisi kama Wanamchinga, sio Watanzania wote wamepata. Nimeletewa mimi iko kituo, nimekaletewa na askari. Si Watanzania wote ambao wamepata hichi kituo. Lakini kwa nini wamemletea mbunge wa Mchinga? Akili za kuambiwa changanya na za kwako. CCM oye! CCM oye! Kwa maana hiyo tumefanikisha ujenzi wa kituo cha kisasa cha askari cha kudhibiti wanyamapori kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 83, kiko pale Milola. Tumeongeza idadi ya askari, silaha, gari la pikipiki na kurahisisha kazi zao. Lakini pamoja na hayo, ingawa vitu vyote hivi vimefanyika, bado hatujafikia tamati. Tuna kazi kubwa juu ya kupambana na wanyama ndovu. CCM oye! Na ndio maana tunasema tupeni ridhaa ili tukayasimamie haya kwa nguvu zetu zote, kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Sasa nini tunataka tufanye kipindi cha 2025 30? Kama tukipata ridhaa ya kuendelea kuongoza jimbo letu la Mchinga na kuongoza serikali hii, tutaendelea kuiomba serikali mambo yafuatayo, pamoja na kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa mikopo kwa vikundi vya wajasiriamali, hasa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum, ikiwa na maana kwamba walemavu. Tutahakikisha tunasimamia masuala ya michezo na burudani, kwani michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo huunganisha watu baina ya mtu mmoja na mwingine, lakini kikubwa michezo ni ajira. Tutahakikisha tunasaidiana katika kuboresha miundombinu ya shule zetu za msingi Mputwa na Kiwawa na kufanya ukarabati wa majengo yake. Lakini sambamba na hiyo, kuhimiza serikali kufanya maboresho katika zahanati zetu za Mputwa na Kiwawa. Nimeshatembelea zahanati ya Mputwa, nimeshatembelea zahanati ya Kiwawa, nimeshaongea sana tena sana. Kwa hiyo tutaendelea kuyasimamia haya, kwa sababu pale Mputwa ambapo mnakwenda hata nyumba ya kukaa waganga hakuna. Matokeo yake wanatoka pale wanakaa maeneo mengine. Tutazidi kuyasimamia hayo, tuhakikishe kwamba hata wale wauguzi na madaktari wanakaa sehemu nzuri na sehemu zilizokuwa salama. Najua na natambua kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu ni lazima apate kitu kinachoitwa elimu. Pamoja na hapa hiki kijiji cha Narumbegu, najua adha na karaha inayopatikana kutoka hapa mtoto kwenda kusoma Mputwa ni mbali sana, zaidi ya kilomita ngapi hapa? Zaidi ya kilomita 4, kwenda na kurudi ni kilomita kama 8. Mtoto kama wa darasa la kwanza anawezaje? Hawezi. Ni tabu, na matokeo yake ndio hawezi kwenda shule. Na tumepambana na kuondoa ujinga, umaskini, magonjwa na maradhi. Sasa ili tuondoe ujinga, umaskini, magonjwa na maradhi, ni lazima tuwe na shule. Na kama mnavyotambua katika imani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume na Mwenyezi Mungu, akasema mimi sijui kusoma wala kuandika. Kaambia usiwe na wasiwasi. Ndio Mwenyezi Mungu wakati ule wa mwezi mbora kuliko miezi yote, akamshushia ile sura Ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, yani akiwa na maana kwamba nenda kasome, kwa sababu ukisapata elimu utaweza
kutawala mazingira yako, na dunia utatawala, na vitu vyote vilivyomo utavitawala. Sasa ndio maana tuna kila sababu ya kuondoa ujinga katika Narumbegu yetu. Sina kawaida ya kuahidi, lakini hili nitaahidi mbele yenu, nitapambana nalo kadri Allah atakavyonijalia katika maisha ya uhai wangu, ili tuhakikishe hapa Narumbegu kama ambavyo sehemu nyingine wamepata shule, na hapa pawe na shule, na sio iwe shule shikizi, bali itoke kwenye ushikizi iwe ni shule ya awali. Watoto hawa wasome hapa Narumbegu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Hilo itakuwa ni ajenda yangu nambari 1 kwa hapa Narumbegu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Nitaomba tu na nyinyi mzidi kuniombea kwa ajili ya shule na nyumba hata moja ya mwalimu, ili hata mwalimu akija hapa aone kwamba ana sehemu ya kufanya nini, ya kuishi. Naomba mzidi kuniombea kwenye jambo hili. Naomba ridhaa yenu. Mkinipa hizo ridhaa yenu, ili nitalisimamia kwa nguvu zangu zote. CCM oye! Tutahakikisha tunaboresha mtandao wa barabara kutoka Milola Mputwa, Milola Kiwawa. Serikali imetenga bajeti ya shilingi milioni 270 kufanya ukarabati huu kwa awamu ya kwanza. Lakini sambamba na hili, chama changu kipo. Naomba chama nacho kisimamie hili, kuhakikisha hii barabara kutoka pale barabara kuu inayokwenda Ruangwa, hii barabara yenye urefu sijua kilomita ngapi hivi, hii kuja hapa Narumbegu, tuseme kilomita 5. Serikali haiwezi kushindwa kilomita 5. Hilo nalo itakuwa miongoni mwa ajenda yangu. Hata hapa tuje kwenye barabara nzuri, na bahati nzuri huku watu wanalima mazao ya chakula na mazao haya ya bustani, ili iwe rahisi kufikika. Pamoja kipindi kile nilipokuja ni tofauti na kipindi hiki cha leo. Kipindi kile nilipata shida kulikoni, tulikwama, tulianguka mabarabarani. Lakini safari ya tukukwama kiasi hicho, hatukuanguka kiasi hicho angalau. Sasa na hili nalo tutalifanyia kazi ili kuwe na barabara hiyo na tupate na hiyo shule. Lakini kikubwa kuliko yote, sisi tumeshakuwa, jimbo la Mchinga tumekuwa, hatuwezi kuendelea kuwa watoto. Na ndio maana kwa wale waliokuja siku ile kwenye kumpokea Daktari Samia Suluhu Hassan pale jimboni kwetu Mchinga, tulimuomba Mheshimiwa Rais kama itampendeza au kama ataamua kugawa maeneo yake ya kiutawala, na sisi atufikirie jimbo la Mchinga kupata halmashauri yetu. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais akasema nimeyachukua. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa kweli tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 naomba kura zote za ndio, kura zote za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa Salma Rashid Kikwete, na kwa diwani huyu wa hapa Magaya, kura zote za ndio, na kwa madiwani wote wa CCM, kwa sababu sisi ni watu ambao tunatembeleana, wote wa CCM wa jimbo la Mchinga, mbunge wa CCM wa jimbo la Mchinga na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tulimhakikishia Daktari Samia Suluhu Hassan atapata asilimia zote 99.99999. Hiyo ni sawasawa na asilimia 100. Na madiwani wa CCM wote watashinda. Na mbunge wa CCM, niliwashukuru ninyi kwa kunifanya niwe mbunge pekee, na hii imeingia katika historia ya taifa hili ya mwaka 2025. Salma Rashid Kikwete kwenye kura za maoni ndani ya chama alikuwa mwenyewe, hatimaye
kwenye kura za wananchi amebaki kuwa yeye mwenyewe. Ndani CCM oye! Ndani ya taifa hili kwa kweli tumeandika jimbo la Mchinga, mmeandika historia iliyotukuka kwa Salma Rashid Kikwete. Nasema asanteni sana. Imani uzaa imani. Niko tayari kuwatumikia kwa nguvu zangu zote, usiku mchana, mvua jua. Niko tayari, ninachohitaji ushirikiano wenu na kuzieleza zile changamoto kwa diwani. Diwani anafikisha mimi na mimi nazifikisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho ndicho chombo cha maamuzi. Nasema asante sana, ninawapenda sana, ninawatakia kila laheri na mafanikio makubwa. Nani atampa kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Asanteni sana. Nani watampa kura diwani wetu Magaya? Mikono juu, mikono juu. CCM oye! Nani watampa kura Salma Rashid Kikwete? Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na watakia kila laheri na mafanikio makubwa. Poleni sana kwa mara nyingine kwa msiba wa mzee wetu. Purchase your track today. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Zoezi linalofuata sasa ni uzinduzi wa karatasi ya mfano ya kupigia kura, ambayo hapo awali nitoka kuielezea. Zoezi hili litazinduliwa. Nitaomba lizinduliwe na mgombea mwenyewe, kwa maana ya hatua ya awali ya kujipigia kura ya ndio kwenye eneo la mgombea wa CCM na eneo ambalo linaonyesha ndio. CCM oye! Zoezi hili atakapopiga kura ya ndio, naomba tumpigie makofi mengi sana. CCM oye! Haya, nikukaribishe sasa ufungue karatasi hili. Naomba ufungue karatasi hili kwa maana CCM oye! Mmeona hiyo eh? CCM oye! Mmeona eh? Mmeona eh? Mmeona eh? Mmeona vizuri eh? Basi siku hiyo ndio zoezi ambalo tunategemea kulifanya. Mgombea wetu yuko peke yake kwenye karatasi ya kupigia nini? CCM oye! Wewe utakachokifanya ni eneo la ndio. Baada ya maelezo mengine inafuata eneo la ndio, alafu inafuata eneo la hapana. Kwa hiyo wewe pale katikati kwenye eneo la ndio weka alama ya vema au tiki. Usitoke nje ya chumba kingine. CCM oye! Ukitiki ndio na hapana, maana yake hiyo karatasi imeharibika. Kwa hiyo tiki kwenye eneo la ndio. CCM oye! Ametoa mfano, labda kama kuna maneno mengine kidogo ili ambao ameufanya hivi punde. Karibu sana. CCM oye! Oye. CCM oye! Oye. Liko wapi lile bango? Simeliona lile bango eh? Sasa kila jambo lina sababu yake. Yaani katika kipindi cha mwaka 2025, leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, jimbo lote la Mchinga, hiki kitendo kimefanyika katika kijiji hiki cha Mputwa, lakini kitongoji cha
Narumbegu hii ni historia. Mnaweza mkasema sio jambo dogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kutuchagua sisi wana Narumbegu kuja kufanya uzinduzi huu katika kijiji hiki cha Narumbegu, ambacho ni kijiji kiko mbali, na kijiji hiki kina historia pana. Watu wengine hawajawahi kufika hapa, lakini mimi nimefika. Na kama mtakumbuka 2020 tulipokuja hapa kuomba kura, mimi nilifika, lakini mgombea wa ACT Wazalendo hakufika hapa. Kama mnakumbuka, kwa wale waliokuwepo 2020 hawakufika. Lakini kitongoji hiki ndicho kilichomfanya Mtambule awe diwani. Kama mnakumbuka, kilichomfanya Mheshimiwa Mtambule awe diwani, kwa sababu tumeshapiga kura zinaongoza upande mwingine. Diwani Mtambule hapa ndipo alipokuja kutimiliza zile kura za kumfanya awe diwani wa kata ya Kiwawa. Kwa hiyo hiki kijiji kina historia pana. Nasema nimeamua niwakumbushe haya kwa ajili wengine wanaweza wakawa wamesahau. Mimi siwezi kuisahau historia ile. Ina maana kama asingekuepo, ina maana hii tarafa nzima hii, ina maana ingekuwa ni tarafa ya opposition. Lakini ya kule wakaingia wawili, huku tukapata CCM. Lakini kijiji hiki, kitongoji hiki ndicho ambacho kilifanya vizuri. Lakini kwa nini kilifanya vizuri? Mimi nilipokuja nani hakuja na hakukanyaga hapa tena. Kwa hiyo kura zetu zote zilikuwa ni kura za CCM. Nasema asanteni sana, nawatakia kila laheri na mafanikio makubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Imani uzaa imani. Asante. CCM oye! Narumbegu oye! Leo mmejenga historia mpya. Leo ni tarehe ngapi? 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Tunawashukuruni sana sana sana. Mwenyekiti wa tawi hili, tukukaribishe, utuahirishie mkutano wetu. Karibu sana.